Fisi mara nyingine wanaeleweka vibaya, wanamiliki njia ya maisha yenye kipekee. Tuondoe baadhi ya dhana potofu. Imani potofu, kufuata mizoga pekee. Tofauti na imani, fisi ni wawindaji stadi pamoja na kufuata mizoga. Wanabadilisha lishe yao kulingana na hali. Uhalisia, muundo wa kijamii na akili. Wakiishi katika makundi yanayoongozwa na mwanamke mwenye nguvu, fisi wanadhihirisha muundo wa kijamii ulio na mpangilio na akili ya kushangaza kwa mawasiliano na kutatua matatizo. Imani potofu, kuwa waoga na dhaifu. Fisi ni wawindaji hodari, maarufu kwa nguvu zao, wakipinga taswira ya kuwa waoga au dhaifu. Uhalisia, kubadilika na kujenga upya. Fisi wameendelea na kubadilika na vifaa vya kipekee kama vile vinywa vyenye nguvu, meno makali ya kusaga mifupa, na mfumo wa mmeng'enyo wa kushangaza unaoweza kushughulikia vipande vya mifupa. Imani potofu, kuwa wanyama wa pekee. Wakati baadhi ya wanyama wanapendelea kuishi kivyao, fisi hufanikiwa katika mazingira ya kundi. Muundo wao wa kijamii huchochea ushirikiano katika uwindaji, ulinzi wa eneo na malezi ya vijana. Uhalisia, sauti na mawasiliano. Fisi wanajulikana kwa sauti zao maalum, ikiwa ni pamoja na kicheko kinachofanana na binadamu. Sauti hizi ni muhimu katika mawasiliano ndani ya kundi, zikisaidia kuratibu uwindaji na kukuza uhusiano wa kijamii. Hitimisho, kufutilia mbali dhana potofu kunafunua fisi kama viumbe wa kipekee, wenye nguvu na utaalamu wa kijamii. Like, comment, subscribe for more.